kila kijana achukue kura yake na upange vizuri ili uweze kuchagua serikali ya mwaka ujao. Na ukienda kuchagua serikali ya mwaka ujao, serikali ya mwaka ujao chagua yenye iko na mpango ya maslahi ya wewe upate ajira. Usichague serikali ambayo inapanga mambo ya rege na mambo ya kubadilisha katiba ya viongozi kugawana mamlaka. Politics is about interest, young people. Politics is about interest. You must vote for a government that has your interests at heart, that has a plan for you to have a job, that has a plan for you to do your business. That is the government you should vote for. Don't vote for characters who want to go and change the constitution so that they can have power to lord over others. So mnaona wale wa jamaa wanajipanga pale. Wako kwa group, wamejipanga wanahangaika pamoja hapo. Na wanasema ati wananipangia. Si ndio? Mnaona vile wamenipangia. Lakini hata mimi mnafikiri ati nimelala. Nimejipanga mbaya sana. Hao watu watajua wajui. Ndio kama naelewana. Sisi tumewaambia tumejipanga na hawa watu na Mungu aliye juu. Na hiyo rege yenu itakuwa masafari hii. Unajua hao ambao mimi nashindana na wao, hawa watu wanataka kutugawanya. Mpaka sasa hawana chama, kila mtu yuko na chama yake ya kabila yake. Kila mtu anazurura na chama yake na ya kabila yake. Sasa nyinyi kama kweli mnaamini katika kuunganisha Kenya, mbona msiunde chama kama hii yetu ya UDA ambayo inaunganisha Wakenya wote? Mbona kila mmoja wenu anatembea na chama ya kabila yake? Nyinyi mtaunganisha Kenya siku gani kama mnawagawanya kwa mambo ya kabila katika vyama ya kabila kabila? Sisi tunawauliza watu wa Nyamira, tafadhali tuachane na ukabila, tuachane na chuki, tuachane na migawanyiko. Tumesema ili agenda ya bottom up ya kuinua kila mtu ifaulu mwaka ujao, ni lazima tuungane sisi wote. Mtakubali tuungane jameni? Nyamira mnakubali tuungane? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane kwa chama ya Wakenya wote? Hii ya mahasla, hii ya UDA, hii ya kazi ni kazi hii, mnasema tuungane hapo? Hebu nisione wale wanasema tuungane, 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 tuungane.